akajibu akasema. Yesu akajibu akasema, sikutumwa mimi Yesu, sikutumwa ila eh kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu ametumwa kwa watu gani? Kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Labda niangalie wa Israeli mlioko hapa uwanjani, mkono juu. Moja, mbili. Na pasipoti ya Israeli hamna. Sasa watu wa migration waje wafanye kazi yao. Yesu anasema katumwa kwa wana wa Israeli. Wewe unakuja Manzese unataka Waislamu wabatizwe kwa sababu Yesu amesema kwamba nendeni ulimwenguni mwote, hali ya kuwa hao waliopewa amri na Yesu hawakufika hapa. Kwa hiyo kimsingi anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Maliza ile andiko, nataka atusaidie sasa. Ile 16:15 tukuandalie sumu unywe. Maana waliomwamini Yesu wana ishara zao, tutazijua hapa. Tumletee na nyoka ashike. Kama hajakimbia. Inasema. Naam. Akawaambia. Ndio. Enendeni ulimwenguni mwote. Mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Naam. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Naam. Asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Naam. Watasema kwa lugha mpya. Watashika nyoka. Subiri. Watatoa pepo, wataongea kwa lugha mpya, watashika nyoka. Hata wakinywa kitu cha kufisha, hata wakinywa sumu hakita wadhuru kabisa. Kama umempokea Yesu, ukinywa sumu hufi. Sasa naomba sumu ya panya ilete. Iletwe tukukoroge unywe. Anauza shilingi 200. Maana wale waliobatizwa na kuokoka wana ishara, wakinywa sumu hawafi. Naomba mniletee chupa na maji tukokoroge. Na afanya shilingi ngapi? Wewe mwasimone huruma. Yesu, kamwamini Yesu. Tunaomba dawa afanya moja msalama tuchukulie hapa. Na maji nayo hapa. Tujue wewe umo katika hao? Akikataa sie. Ngoja kwanza tuna wewe umempokea Yesu, ushaokoka. Subiri. Nileteeni sumu ya panya kwanza. Na mimi sina huruma, uje na kunyesha kweli. Unakunywa hapa, tutajua umempokea Yesu. Nileteeni sumu ya panya. Hapa hakuna sumu ya panya? Simu niletee au shilingi ngapi? Leta sumu ya panya. Naomba sumu ya panya nileteeni. Na maji ya 500 tumkoroge yule bwana. Anywe. Leta sumu ya panya. Leta sumu. Wewe umoja. Wewe ushamwamini Yesu na ushaokoka na umebatizwa. Tunasubiri sumu ya panya unywe. Tuleteni sumu ya panya. Wewe amna ngoja. Wewe nipi? Ah, tunaomba maji. Leteni maji. Ah, wewe. Leta maji mapya, haya atakataa. Leta maji ya 500. Haya, hata maji ni ipi? Subiri. Subiri. Subiri, usiniombe msamaha. Balala. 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 Tunasubiri sumu. Ndio huyu wakati andiko nimesoma. Kunywa leo tuone wewe umemwamini Yesu. Changanya. Wewe balala. Balala. Weka. Muulize mwenyewe kwanza. Ah. Muulize. Uko tayari? Ila basi mwambie mimi. Ama yeye mwajui. Waislam takbir. Waislam takbir. Takbir. Wewe kijana. Leta hapa changanya. Changanya hivi. Changanya. Wewe utakunywa leo. Wewe. Changanya. Ile andiko usikubali. Andiko alisema kwamba wakipewa sumu. Sio wakipewa sumu. Ila wakinywa. Yaani kwamba mimi mwenyewe huko kwa wewe nachukua maji, kumbe umeona sumu. Mimi nakujua na kujua. Andiko linasema hivyo. Wewe
parara parara koroga koroga eh tingisha tingisha parara rudi andiko rudi andiko utakunywa leo utakunywa utakunywa kama kipewa ninakunywa weka hapo mzigo ah parara musimpe maji achukue mwenyewe atukupi sisi chukua mwenyewe hiyo ah parara soma tunataka unywe mwenyewe mi sikupi chukua mwenyewe hapo chini parara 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 rudi andiko Balala, balala chukua maiki, mpe maiki, mpe maiki, rudi andiko. Wewe usimwamini Yesu, kunywa. Kwani ukifa tunakuzika. Sisi tuna matatizo, kunywa. Masanduku si yako mengi hapa. Ishara hizo zitafatana na hao wafanyeje? Kwa hiyo ukishabatizwa una ishara ziko na wewe hapo zimeambatana na wewe endelea kwa jina langu wanatoa pepo kwa jina la Yesu pepo huo mnatoa pepo toka haleluya in the name of Jesus mnatoa pepo watasema kwa lugha mpya lugha mpya mnasema rabba rabba shakara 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 rabba naongea kwa lugha mpya watashika nyoka nyoka ndio sijaona mkishika Hata wakinywa kitu cha kufisha. Hakita waduru. Subiri. Usimpe maiki kwanza. Andiko linasema wakinywa kitu cha kufisha. Hakita wafisha. Sasa maji yako hapo. Kunywa mwenyewe. Kunywa mwenyewe. Usikimbilie maiki. Hapo unasema hivyo. Kwa hivyo kimsingi Gaspar alijua. Gaspar alijua kabisa kwamba hii haya mwisho inamuumiza. Ndio maana mimi nikataka haya isomwe. Kwamba watakao batizwa wana ishara wao kama wao. Sio kwamba eti mtu akupe. Hayo maneno unasema wewe. Andiko linasema mtu akishabatizwa ana ishara, anaambatana nazo. Akinywa sumu hafi. Sasa wao wanaogopa nini? Mimi nitegemea ungesema leta maji unapiga. Alafu tunakutazamia baada ya dakika moja. Tunaona kidume ametambaa tunajua kweli huyu sasa kampokea. Kwa hiyo kimsingi